نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Amkera tiba siwa na razalwa ni wa baba wa zazi harumansi ya kislam ni luka wajibu homjio luhandisa hele jina la mnyezi mku banda bismillahi rahmani rahim haura habi banda anzu billahi mna shaitwani rajim bismillahi rahmani ya malaya saya karnoka wale yarumbu mngurtike wale Avant que nous ne l'ayons, harmonieux c'est d'un. Comment donnions-nous? Aujourd'hui, nous ne l'ayons harmonieux à bariser quoi une moroni, comme la honda. Les chiens libres de Comor, n'amba waza sahe kaos charkiana. Handani, duto tosani. Nimnike nizin tosa zaki salam. Imambeni assalamu alaikum. Wabebe hangu, wazaza hangu, wanama, mazuki, wajumba. Mnidungao, mjuko ni mdunga bandavan. Inu risala madama wanada wa Islam ambao ukana wadochelezizana ambao wadochelezizana roharazana zembi ronikana zenjema yabonge tijavanu ha maswada mbili ndaro maswada ya mando irechelezane maswada bili refreshiane na obeshelia marhaba o wakomor shadu wakomor Mrohisi huka ngona hamu ne Komor, walo juma, uishele ya wa Komor, hausaidia, wala watu shinda, watu na zenchida. Bel, rangu wa juhunda o, obonze, harmazi ntananta za ule mengu, hata hunundani. Wanuhamanda o, oladmardonjia rwa shukuria. Mana intia hatu, nganza uwandu, hamanda o. Nganza uwandu ika o, ngwajunjia, wamba na urenda. Ngwamba o na urenda. Hazitondo zema. Yabonge watukuf ma islam mlo harmo le mengu mridunga wa harmo yeseda ena mridunga wa harmo yeshen libre heni mruika wo hazdumani anjema yasaidie mu islam yasaidie mwana mkomor bal imabalazio ze madrasa emisihiri bal hata wala watoji shinda jallawaiza zembebo za hao Mananga bo andru ikawo wajihansi special. Haumenya ezarangeziwa. Ngabo andru kawo wajihansi haumenya ezanzo zirangeziwa. Njavumbwa mru. Njavumbwa mru. Sijimlisa ukana ngabo andru. Jali kawo ngabo andru wema. Hamangaru waonao. Shanga msisindrio wanadamu. Wapeu. Wajihansi ukana kwa tuta hawa unimwananya. Yae juu. Kwa tuta hawa ya unimwananya yufanya ndongo njema. Kwa tungota hawa njiobu hari, wamenye watinye fitna. No yambo alfitna timinal shadra minal katil. Lo katiliku fitna. Washungamru menza fitna. Washungamru tia fitna. Yabonge si mambia nukana tika antivano. Harmaze nyudeo za seda enu. Harmaze nyudeo za shen libri do komor. Hamaste. Kama mbo mungu ntimizi ima kalime yangu. Ntira nanza urime, tivumbwe mdunai, tirongwe nai, tipwe kuu. Eke tuwa kazi jaza ukana ribewa hawa ulimewu urandana mabi. Narasa mihilo amana siwa nanyile. Nga siwa nanyile zoko li, shaka ino tuangeza rajavanu, ra ishelezizana, ra fundana, ra umbisizana, ra haraza zengi. Yabunge wa Komor. Mazamango meji zi asosiasyon gizo zinji chatikanza nji armale chamala erdarasa ikawonga mjuwao erdarasa ikawoyo ikanti zaidi ya mahaminga vi zaidi mahaminji wakanti hamkonti ya wanduwa zaadze wanduwa baba makuku matati matata mazababi mazababa haonlimisha hausaidi ya yenti ya Komor hausaidi ya wana wa Komor wajihunda umda ni wajihunda wawanzi nga mjuwao za jiri ukana ngabo fitna Subhanallah, gabo fitna ikawo linjia, fitna latilwa. Garuonawe izaka jana, tindezaka leo. Izakofanyiha jana, tindezifanyishao leo. Hele fitna latilwa. Hele fitna la wanadamu, wapeu, waloharma au lemengu, bel, wabu walobo nzinga walondani, wamenyao. Nuko shinda, warengere ile,
wafanye zila njema za kufanywa ndi hatwari vanu ambukana menya haute fitna shango rengwerele ushinde ufanye zile mwanamkomo garonawi erdarasa elikau wakawajiansi hausaidia yemiji zenyubeza njiamro yezirewe owana watiti watu ushinda mayatima wangabi wasaidilo an erdarasa miji mingabi sasa inuze nongo zijazi njia shaba hafitna hafitna subhanallah mono niko ni dalilu ya zajiri paske skanzani analize mbavi ezajiri baana fumo banu kao mengo nine misande kao yo jiri haku de misihiri tena mana gabidur dosi sindria ya misihiri mana inde nyumba ya Mwenyezi Mungu ndo mahala nikaa onga rinji yao ratasim sana maribi masihu au njia redera keda sina Mwenyezi Mungu mwenye uriumba rimtoi rihadisinda sina ya johufirli ya ye madhambi kabongeza nyumba zinu ekarzi changiri ya rizi saidia rizi tini ya shime ziwawa zitini wa naksha rihenti kenga rutujudo tini ya naksha zifaiye za hatu mabangu ya hatu ya tuwa naksha menje vandala tueri pampepe kuma jumba ya mafiti yonga dufari ya enti sha ze nyumba za Mungu emihisi hiri yole ya jeladhimu kawari ya siri mono misiri minji misiri minga ya saidilwa ni erdarasa jelika wanuwa saa ya ujo saidia. Ya wongezi kanza nije mbaba ya rumaya hadisi kawa ijiri bada mifumo vano wa bada fumo vano. Kana ya darasa funisidi mwame Jibril hafanya kuminike ukana. Ujo saidia omsiri wa sahara bada wa demande haja ya ukana watahao materieli. Adhana iduru haundro wakane swana ya wakatha wakatha. Rende rifilme mimi njeda ki ya darasa. Nje tende kimwana mwikomoro muislam he media hangu nende na saidiye embavikao mana mnungu saidiye embavya joshinda wanuwe watowa ye mikro ila watowa leko palila watowa ye vandilatori watowa majanvi mundweza hao nga muamini kaba hangu mimi nabalia ye kamera ya hangu natia kredi, natia mafura na lawara nguda wabata na wasulo msirini na janaonesa hata yasabisha ula yaona ya jano msanda ya bonge mimi titanga msiri ula rifanya ze publiciteri wanesa alhamdulillah wenji waona wabahu msanda ija funjibrilu hafanya aritari ya ukana rikarma umra umra ya bonge hakaanza atinze zinyama ya behe zinyama ya behe zinyama harma zentibeli nambali wa kumora junda wa senegali wa junda maroka junda imu Zeritari zifanyo. Ya wonge wabuha waandu ukana. Mwendo watie fitna. Fitna. Mana hindi. Zenongo zila. Zatufanyishia ranzi hali. Mana hindi. Watujua waandu wabengu wasedio msihiri ula. Ukana ula msihiri wa shemeza ranzi hali. Shanga waandu kawonde ile na haba kanga waandu. Watie fitna. Wamenye. Wadanganye usilamu wamenyelewa wa Komoro. Detoka ya zemido njema, manata ula omsihiri wa sahara, wahundu neema zinji. Wahundu neema zinji. Ezindu za tenda za vewa zila, zila zivewa hamungu na fundi Jibrilu ne erdarasa. Eza tende maona zila zivewa hamungu heze baraka za mungu ne endara salafu Jibrilu. Mana zilaga Jacobe yo hasibabu wende wa humo nini ya wasedi msihiri hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Wakomoro. Narienti, narila mwe. Mwelewe hadisi ya Jiribala. Tirejeza zabari watu enda ranzi hale. Zabari watu beha ranzi hale. Shawa ono banda fundi hambangu endo rifanyi mapicha. Singa lindawe madhomana wa hunu ni kwa efever. Rende ratikelezo msanda. Shango endo ate fitna. Kabala fundi wala nandrabo. Hariha ni kwa mapesa. Ahibi. Waja wafanyo video. Harima na mshuwa yeti jindu wabindu. Ungu wata Allah ya alam. Mwenyezi Mungu ndolo ya bo ujuo ujuo swarifu. Shasisi nga rambao uliosu andema Islam. Haulutufu. Zinifanya uzinu. Minga nifanyuha Mungu. Eketo kezo mambao, mathalani. Eketo kezo mambao, kaya yanuma pesa ya ranganyu wao, yanuma pesa ya hibu wao, yanuma pesa ya haramu.
Mimi nganifanyo ha Mungu ezadunga yabo izo afer za ardarasa na Jibrilu ne Mungu hao. Shamini mimi nganifanyo ha Mungu kilila. Ikakabonongo zilodingo na ngabo zijiri wa Allah yalam. Mimi sitenia madama ntina zemwaye za ushinda ni hule kopa ni hule ampli ni hule shababu hamru ulo na nchida gamjo shangiria ni balie ni tieshime. Nisoba ya wange horejei wacha wandu watele fitna lila ya wange iskanzani mrejeza ni mwambie nukana wanada mwala walangu ajakube ya kililai akumor na mlamu hedi ngosi mwone wanada mwanu heli wahima ashari waumenya ya mwanamkumor zingaza kufanyisha unu mwanamkumor hakosovewa. Kaba tzitabu, kadodunga kumanterisha, sonu mbabi, mungo jojoni deya, nga mjibi wata, gani mnikoni dua, kusudieni mzidi, faya kumateri mbisa unideya, haukana si wanada makosa, makosa yanu, hawe mansu yanu yuko ngulwa bure. Jokiri mjua na makomanteri wahanyu wao, mdwe ni bangulia. Kunga amini, kanja hea baano njende mdwe teza mdusheri, shanga mambo ezijiri yo, baada raia, baada mtangazaji, baada dhomana wa mengonini, ne madhomana wa rumishi, wa maendeleo, wa asosiasyon, wafanyo maendeleo saidi ya wano. Kwa nika mdwe hajana kumanteri, ya ukana baano weja, alhamdulillah, na mwejeze ze kumanteri, amandi zozo di zonanza wo, hauri bangulia, mananga amini, kami mwanadamu, ni asu yu. Kabati tu ansu, kabati tu na makosa. Ya wonge zinu, zenje mazinu, garifanyao ili, rihunde reveni, ya na makosa, na makosa watiti, wanurofanyao, wabezi wabangula. Mono, asina mwana nyasi, Jostar Jo, nejana, takriba ne takaja timizi mamengo miraru. Harumu mji wa, siyo ya mitsamihuli, kujundo Faransa, sisanganyada mina hasibabu hindi, muhanza mlumema. Ngamuna wizu ya fanyao, mimi ngafanyo kila. Kamu nao, helirisaidi yao, magari enda o, yote mba iza magari, shio magari mahu, ya hazi, zinupia, luhunda ze faida o hamungu. Haujari towe zinu, redi rombele wadua, rike hindu. Zila rirenda o, wana madhambi rirenda o, wana nongo, wana maturu wangalia honu, wasubidi rangalia o, nzani unu, wana nongo, kaunga rambao, gajabidi rambe, shawadori bangulia. Menguwa nini izo choko bangulwa, leze kumanteri zizo. Na ruwe iho, ninji harame maksuada. Ya maksuada, ili nakazana mambia kawa komor, narlamuhe, rambuwa na ile muamu, kawansi wanu wahima, hakheri, wanu. Wanuwaru wa hii mahashari, wamenye ezarengeziwa, bali wasawa zimenye, zinji za menyeha. Kana mbulao, kana ujihadaya, kana wamba ndrabu, kana kweli wanada muanu, mimi personel maza, samangashi kwe mwa, gama mweze kweli. Emisyo ya hao, ipase, mana wamenye ndongo za korefanyishiha, zinjema za korendeshiha, ye mwana mkumora kusaidilwa, ye ukozo, ye ufo, ye ulota matutu, ye amenye wanyumba, ye hundruwa ni ajali, ye remwane legari, ye ati, la ilaha ilaha hizo plesk, sha, hema haba, no ujirma, no kaidi, no hanza yedini, erdarasa kwa natu la lawafi, bengi wa ili, bengi wa raro, mbabi wabaki, wajuendele ye maendeleyo, hamna saba wa usaidi ye mwana mkumora. Ya wange wanadamu anu muwa ono. Pasukiwa nuna. Izu na juanza ni mwambie ni huliwe sambakanja juanza ni kemle wano. Wano zinti nongo ikawo wanadamu anu wamenya o wanzo wamenye. Zinti nongo ikawo wazifanya o wawo wazitoa o wawo. Wano zinu za vihomu msiri wa sahara wanadamu watewe paniki na balbala nindini. Wano si wanu kawo watu wa pitusu wa lapatasu. Sha wanu wede watia virguli waparisa mzaze iho wamtinie. Amfuan, amfuan. Wamtinie hula ili waje wamenye, wakase, watie fitna, tiba itena wahunre eshubihisha hao. Paske wanurambu waka watu wanukangu wajopa rojuzi ya zino, sibabu kaya inde watu ongeza o waenshiwo. Ngoenshiwo hezi. Ya wange, na warongozi wa hata, na walobo mijini hata, chakwa no parozi ya. Hasibabu hindi, kwende bahama watu ongeza wahunruma hendo. Abu wangu mo, misi java anu hamastei, andab.
Recheleza zana mana rambo sio ndema islam recheleza zana renke zana zenjema har zana zenbi mana mbokana upwasheo tihindu umenyarongo zanzirengezewa tihindu ho uvunja sutu la amanadamu sijao abonge haurejei kubahanu mrambu wendo ukana zilazajiri yalati marso ada ya homoneni ya ukana ngwatangao ngwatowao la, la fitna Andango amenya tujuru mwanzo amenye. Omwemwe erdarasa miadi warenga mono. Mono. Ribalia. Ngarja unakaya wasewa saidilwa. Tujujwa ridima la hundwaji wa Komoro na mwelewe ya hadisi. Tujujwa ridima la hundwaji rani ke manami siringo minji. Sha miadi jadene. Miadi jadene. Ramba ngarendao ngarendao. Rekawa hundu rekangwa jahunda rekawa nikiwa mviyo reka. Iyo kajari husu. Sisi karjobe shahatu. Na ngalindowa saa tena. Na Islamu wafanye za saya mana. Emisihiri yonge itahao mishana irengezi. Wange itahao majamvi. Nge itahao range heni. Ntamwezi tumuija o. Wanza waranuvelewa. Wanza saya za nyumeni. Wanza wakatha wakatha. Alafu. Zija daraja ukana. Mdungu ndu ya tefitna. Hamandalila. Akumor na relewe wanadamu kana nga wanadamu wa peu harumenti rijansi ukana wuntu shinda nafanyaze nje mazinu ya mwanama weyafanya o ulihoni mwa mkuruaje ni msutene shanga mjunjeni menye ni menye wola yala o mtu hula anamenya tabayatile subhanallah sinjema simambeni kana inuve deo ya usherezi zana Video ya uharazi zana zembi, ritina neze njema. Chwanza fasirizi nruaji, chwanza kumateha namna nruaji, yo anferahi na mungu. Singa sivano, mnyezi mungu ndo riono, zero, mnyezi mungu ndo riono, izo rifanyao. Zenia, mungu basi. Yabonge, hamu iso, ye erdarasa angarombo jala wa iza mana, zinu zola wanana mungu. Zinu zola wanana mungu, watina, Watina he heruhusa ya mungu kanaoshi ndarizifani. Ya wonge hamungu na mtume. Ngarombo mungu. Oliho ngamundu na uzia. Ze aktivite za erdarasa zinjienziani. Makati irija uyanu. Hamande heli zambishiha erdarasa watia ye komunike. Ye tuamaya fundi. Anruazo onesa. Harumamuda mshashivanu. Garjo faliki ritengeleye. Ye miji, ikaundwa hundwa nerekafa la hemiro. Ye miji, ye mabavu, risengeleiru wa juli ye hali. Karnofanya jesirikali ya guanzima, ukana watungu henda wotunda, woverfie, ufanya mapicha, senario. Misati wono ukana, omji katha, hundwa nikafa katha, sati wono. Ya bo tende tiwaono tiwajua hali. Ngobidi uba hundwa tartibu le laholinu li hundre benge nyungu ya kilo. Tirejei. Habo humrejei tena. Ya bo ntuende na dotu wa patati na done saa. Risari iwono ezijiri wo. Riwono ezajiri. Ya bo ngarjua uhe lirjoko jitekeleza. Hambabi. Mba karchamba irderasa wango na mamiliari. Ngwa una mbuwa mapesa. Kolektivu yokana ula sangeze venroze sekantero wakata wandwa onde tartibu wabalie heni mji hawe heni bavu kwa tatu wamba kama watujo shinda pia tomba viunga jasaza ililo eke miji kakume kinishie mitanu ya mirandaru hau pia insha Allah bi idhini lahil karimu kwa hizo pia hizo mgundo ufanyo kinishie haka pia haunusu omhimu ritofanya ijest Yabo nge ngarumbo mungu jala wa iza huliho. Zidakika sazihisa insha Allah bithinilahi karim. Nyezi mungu joba ya irdara sazivu. Wazadza hatu wa baba. Hene mluka wungu tangiyo. Hene mungu toransanu.
Mwenyezi Mungu unge naye, Mwenyezi Mungu tumbariki, Mwenyezi Mungu tumhifadhi, yamtoe leze bwade, yamtoe zitabu zoma lahoni, yamtoe zitabu zilona wana mrumme na mrumishe, utuona wana Mwenyezi Mungu yawanike, ya utuona mrumme, Mwenyezi Mungu yamnike, utuona mrumishe, Mwenyezi Mungu yamnike, ya utuona hazi, Mwenyezi Mungu yamnike hazi, ya ulomanga, utuona mbakirtasi, Mwenyezi Mungu, nde mana kazi kiswadaka, nasidoja hawinji, ilize revenu, zedua za ho waru, ika esherewe, esherewe, ulovo ntiwe, ndo uramba yo wamnike kilo ansohole ya wange heni maharibia joswa lale manza mbuna bariki ya mdu ya nike ansohole inyo ya shinani lomba ya mdu na mnawana zeduwa hizo nga rombo isike makbulu zivenuwe he haruma yefami ikawo ngiyo na mushkila ramba nro duwandu kawo mathalani o wazade watuo zaya wahundenzayo o wandaume watuo zaya walona tambu ze fami ze kuplu ya utuona mrumishe Mwenyezi Mungu ya mbe utuona mrumme Mwenyezi Mungu ya towe ze tambu zulo malahoni ya mijini ze husuda nde maana ze swada kazi yenu mdungu to kuhundo duniani pasuko hundo duniani kwa mwaduwa Mwenyezi Mungu towe mashakao sha watu warali kumehunu, sidiwa zikazi lahu yeha, ihorenda o, wenda hunde zima jana kume. Takbir! Allahu Akbar. Yabonge, ngamziyo banu, maraba menji, wangalizi, wa shirizi, wa hese the end, kuma wadunyanuz. Wangalizi, wa he, shen libri to komor. Ngamumbo jenla wa hiza ima lahu yatu yanu, nguya bariki, yeli lahu la sada ena. Ya bariki ya daula shen libro de komor. Ya bariki ya malaho ya hatu. Ikao suya muhamba kasuya vumbu ambawe. Gayo menji shakana to shindari ya vumbu pia shayo suya vumbu ambawe. Hamande SMC ya mbeni. Hamande mbeni 9. Hamande mtamdu 77. Hamande Solga TV Plus. Hamande Zeberzantini wapanga. Hamande nimashi wandi hatu. Hama wakatha wakatha wakatha. Habari za ikoni na moroni. Yuka malada mana. Yondo mnofu. Narke juma uombe dua. Narke juma uanzana. Narke juma uesherezi zana. Rahaza zane riharazi zane zembi. Resherezi zane zenjema. Rikarma ilisole jema. Na urongowa. Hamu iso noti hamu iso nasi. Hamu nami. Amjuta haswa maha. Na uta haswa maha. Yukaito kaya. Sijitekele zana ibanu. Tamba makalma ya hoza mzima. Ulo wanu, eka mbaba angu, eka mzata angu, eka koko, eka mwanama, eka bani angu, eka mwanamisho angu, eka mwanashi wangu. Nga mtawuswa maha, manati de mahswade angu, minja juanza nje wanu, nje nungu inai, hauna benungu ijoho za manadamu, hauna benungu ijo tongeza manadamu ya tabia ya vunge. Nga msisindriwe ya swa maha, nga mjone rektifiye, kanga vahanu na bewa, nga vahana benai, nga mjone rektifiye, nanzishie, kimaste, kiunyanya, kimanadamu islamu, maudu ntijorejeza. Olihunga sivano hemaste. Kasivano, hebe ramu nzima, heluha nzima, mbaba mzaze, ramu nzima. Ye masiwa yumane, insha Allah. Na ihe juu, ye erdarasa. Na ihe juu, ye komor dunia nuz. Wajau na ihe juu, ye shen libri do komor. Nezasa ya banda yao. Mbushirio ni masihu mema. Ni mwambie ni ukana. Narlalendo, rejuhendo. Ze jama ya pia, salam. Yabalabuwa hindi, namaste.